Niliweza kujifunza habari za yule mwanamke Msamaria. Tuliona ni kwa jinsi gani alivyokutana na Yesu, maisha yake yalivyobadilika. Tunaona kadri mazungumzo yalivyokuwa yakiendelea na Yesu, ndivyo akawa anazidi kumchukulia Yesu katika uzito wake, na hatimaye akaja akapata ujasiri wa kuacha mtungi wake na kukimbia kwenda kuambia watu habari njema. Leo somo letu linajumuika katika kitabu cha Marko 5. Marko 5 yote, lakini fungu letu kuu lipo katika Marko 5 ile fungu la 19. Somo kama tulivyosema kinasema, Bwana nifungue nami nitakwenda. Bwana nifungue nami nitakwenda. Mwandishi ameanza na kisa cha kiongozi mmoja wa Kikristo ambaye ni maarufu sana, aliyekuwa akiitwa Charles Colson. Anasema kwamba alitokea kuheshimika kama mwandishi mkubwa, lakini zaidi ya hapo kama mtu aliyejishughulisha na watu walioteseka magerezani. Lakini huyu kiongozi mkubwa wa Kikristo, wanasema kuna wakati alisifika kwa kuwa mbunifu wa mbinu za uovu. Ukaanza kuuliza inafanya ile kiongozi maarufu wa Kikristo alafu anakuja kuwa anasifika kwa kuwa mbunifu wa mbinu za nini? Kwa mbinu za uovu. Wanasema kwamba alikuwa mbunifu wa mbinu za uovu kwa miaka mingi sana, kwa sababu alifanya kazi katika masuala ya kisiasa, ambapo kulikuwa kuna uovu mwingi uliokuwa ukitendeka katika hizo siasa. Nadhani baadhi ya vitu hivyo tukawa tunafahamu, kiasi kwamba yeye akawa anahusika kwa kiasi kikubwa, hadi ikafika wakati akaja akatuhumiwa kupelekwa gerezani kwa muda wa miezi 6. Charles Colson alienda gerezani, alifungwa kwa hiyo miezi yake 6, hadi ilipokamilika akaja akaachiliwa huru. Kuna baadhi ya vitu nitanukuu hapa. Anasema Charles Colson alifungwa na kubaki gerezani kwa miezi 6, lakini gerezani aliguswa na Bwana na alipata msamaha wa dhambi zake akiwa gerezani huko huko. Anasema tangu wakati huo na siku zilizofuata alibadilika na kuwa mtu mpya. Kwamba huyu Charles Colson akaja akakutana na Bwana akiwa wapi? Gerezani. Na kuanzia alipokutana na Yesu gerezani, maisha yake yalibadilika, ambapo msamaha wa dhambi zake ulipatikana, na tangu hapo akawa mtu mpya. Anasema wakati habari za uongofu wa Colson zilipovuja na kufika kwa vyombo vya habari mwaka 1973, gazeti la Boston Globe lilieleza kwamba ikiwa bwana Colson anaweza kutubu dhambi zake, kuna tumaini kwa watu wote. Yaani kwa jinsi huyu bwana alivyokuwa ni muovu, kiasi kwamba ikafika wakati kwenye magazeti wakaanza kuandika kwamba ikiwa huyu bwana ameweza kutubu dhambi zake, basi kuna tumaini kwa watu wote kuweza kuokolewa. Anasema Colson aliachiliwa huru sio kutoka katika gereza la mwili, bali pia kutoka katika gereza la kiroho. Kwamba hakuachiliwa huru kutoka katika ile gereza lilokuwa amefungwa tu, ambao tuseme ni haya magereza ya kimwili kama tunavyotembeleaga wapi Isanga na maeneo mengine, lakini pia aliachiliwa huru kutoka katika gereza la kiroho alilokuwa amefungwa, ambako tunaona alikuwa ni mbunifu mzuri wa mbinu za uovu. Sasa leo tutakwenda kuangalia habari za mtu mwingine ambaye naye alikuwa katika vifungo vya namna yake, lakini mara tu alipokutana na Yesu maisha yake yakabadilika. Na alipobadilika baada ya kuwekwa huru katika vile vifungo alivyokuwa amefungwa, aliweza kuinuka akaenda kuambia watu habari njema. Hichi kisa tutakachoangalia leo kipo katika kitabu cha Marko kama nilivyokwisha kusema, lakini mwandishi kaanza na kutusimulia kwanza habari za Injili ya Marko au kitabu hiki cha Marko. Tunafahamu Injili ya Marko ni kitabu cha pili kati ya vile vinne kama ambavyo tulisema hivi karibuni,
lakini inasemekana ya kwamba kitabu cha Marko ndicho kilikuwa cha kwanza kuandika zaidi hata ya kile cha Mathayo. Lakini kuna jambo moja la kushangaza. Wanasema kwamba kile kitabu cha Marko kilifaa kiitwe kitabu cha Petro. Kwa nini? Wanasema kwamba kwa sababu yale yote aliyoyaandika Marko akawa anaambiwa na Petro. Kwa haya ambayo Marko ameandika, ameandika akipokea maelezo kutoka kwa Petro, ikiwa ni kutoka katika uzoefu wa maisha ya Petro akiwa pamoja na Yesu. Sasa Marko mwenyewe alikuwa ni nani? Marko anamtaja alikuwa ni mtoto wa mama mmoja aliyeitwa Mariamu, ambao huyu mama alikuwa ni mmiliki wa ile nyumba ambayo Petro alifikia baada ya kuachiwa gerezani. Utasoma hiyo kwenye hiyo Matendo 12 pale. Naona kina Petro alipokuwa wamefungwa baada ya kuja kuachiliwa huru, nyumba aliyokwenda kufikia Petro ilikuwa ni nyumbani kwa huyo mama Mariamu ambaye ni mama yake na Marko. Lakini jina kuu la Marko lilikuwa ni Yohana. Na hii ndiyo sababu ya yeye kujulikana katika kanisa la awali kama Yohana Marko. Hiyo utasema katika Matendo 12 na ile fungu la 25. Anasema Marko alikuwa mwenzao Paulo na Barnaba katika safari ya kwanza ya Paulo ya kimishonari. Lakini alipoona hatari na matatizo ya maisha ya kimishonari, alirudi nyuma. Kwa Petro nani Marko, kutokana na ukakaa na kina Paulo na Barnaba, ikafika wakati akawa anaondoka nao, anasafiri nao katika safari zao za kimishonari. Lakini ilifika wakati huyu Marko, kutokana na zile changamoto alizokuwa akutana nazo, akaanza kukata tamaa na kuanza kurudi nyuma. Lakini alipokata tamaa, alipoonesha kufa moyo, akaja Barnaba akampatia nafasi ya pili, ambapo alitokea kuwa kiongozi, mhubiri na mwandishi mkubwa aliyetumiwa na Mungu. Kwamba baada ya kukata tamaa, baada ya kuonyesha kukata tamaa, Barnaba akaja akaanza kumtia moyo na kumpatia nafasi nyingine kwa ajili ya kutumika. Na matokeo yake tunaona huyu Marko akaja kuwa kiongozi mzuri, akaja kuwa mhubiri pamoja na mwandishi mzuri aliyetumiwa na Mungu hadi kuja kuandika hicho kitabu. Kuna kitu cha kujifunza hapo mwandishi anasema. Anasema kisa cha Marko kinatuonyesha thamani ya kumpa mtu nafasi ya pili. Inawezekana kuwa kuna vijana unaowajua ambao kama Marko wamekata tamaa katika imani. Wanahitaji nini? Wanahitaji Barnaba ambaye anaweza kuwasaidia na kuambia kuwa ndani ya Yesu wanaweza kupata fursa mpya. Mwandishi anatuambia ya kwamba kuna kitu cha kujifunza kwa hizi habari za Marko, ambapo alipokuwa amekata tamaa, lakini alipokuja kupewa nafasi ya pili ndipo akaja akainuka na kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba kuna wakati mwingine tunapowapatia watu nafasi ya pili na nafasi nyingine, tunawapatia fursa ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna visa vingi ambavyo Marko aliviandika, lakini leo tutaangalia kisa cha Yesu pamoja na yule mtu aliyekuwa na pepo ambayo imejengwa katika kitabu cha Marko 5. Sasa nitanukuu mafungu machache katika kwenye hicho kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia fungu la kwanza hadi la 6. Anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Zingatia hiyo, huyu mtu ametoka makaburini na alikuwa na pepo mchafu. Anasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa na pepo. Tunajua watu wenye mapepo huwa wanakuwa na nguvu za ajabu. Kwa huyu pia anasema kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kumfunga hata kwa minyororo. Anasema kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia.
Sasa hichi kisa tunakuta katika Marko sura ya 5, ambapo ukirejea nyuma kidogo kwenye ile sura ya 4 unakutana na kisa cha Yesu akiwa na wanafunzi wake wakiwa baharini na mawimbi yakaanza kukipiga kile chombo alichokuwa amepanda, na baadaye tunakuja kuona Yesu akaja akasikika akiukemea ule upepo, na hatimaye upepo ukaja ukatulia. Utasema hiyo kwa Marko 4 kuanzia fungu la 39 hili. Lakini tunakuja kuona asubuhi iliyofuata Yesu na wanafunzi wake walishuka kwenye ufukwe wa bahari ya Galilaya karibu na mji ulioitwa Gadara. Walipofika pale ndio tunakuja kuona sasa anakuja kukutana na huyo mtu mwenye pepo. Anasema mwili wake ulikuwa ukivuja damu kama matokeo ya majeraha aliyojisababishia yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anajikatakata yeye mwenyewe na mawe. Anasema nywele zake ndefu zilizojisokota pamoja na macho yake mekundu, muonekano wake ulitisha kama wa mnyama wa porini. Kwa kuangalia muonekano huu, inajua unaweza kuuliza kwa nini mtu huyu alifanya hivyo. Lakini unajua kumbe kwamba alikuwa katika muonekano huo kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule pepo ambaye alikuwa naye, kwa sababu alikuwa katika vifungo vya hao pepo. Anasema kwa bahati mbaya huyu mtu hakufanya mambo hayo kwa mapenzi yake mwenyewe. Badala yake alitawaliwa na nguvu za kiroho za shetani. Kwa maneno mengine, alikuwa chini ya utawala wa mapepo. Kwa tunaona kwamba huyu mtu alifanya vitu vyote hivi vya ajabu ajabu, akiwemo mmoja na kujikata, na hali yake ambayo alikuwa naye sio kwamba kwa kukusudia, sio kwamba kwa kupenda, ila ni kwa sababu ya wale pepo ambao alikuwa nao ndani yake ndiye waliokuwa wakimsukuma kuweza kufanya hayo mambo yote. Mwandishi na msisitizo hapa, atuseme kama ni mshauri, anasema kwa wakati huu baadhi ya watu wanafikiri kuwa visa vya Biblia ni hadithi za kubuni. Anasema kwa wengi uwepo wa shetani na mapepo unachukuliwa kuwa ni uongo, lakini niruhusu nikuambie kuwa Biblia inatuambia ukweli kuwa shetani yupo na kuwa anapiga vita na watoto wa Mungu. Tukisoma katika waraka wa Efeso sura ya 6 na ile fungu la 12, tunaona pale akituelezea vizuri ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa anajaribu tu kutupatia picha ya kwamba huyu shetani tunayemzungumzia yupo, hao pepo tunaowazungumzia wapo, na wako bize kupambana na watoto wa Mungu. Anasema hali kadhalika katika Petro ya kwanza ile sura ya 5 fungu la 8, tumeonywa mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama simba au ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu meze. Kwa hiyo ni baadhi ya mafungu ambayo yanaendelea kututhibitishia kwamba shetani yupo na yuko serious na kazi yake kuhakikisha ya kwamba anawakamata watu wa kutosha. Lakini shetani yupo, makusudi yake siku zote sio mema. Yesu pia yuko, ambaye makusudi yake siku zote ni mema kwetu. Na mahali fulani anasema kwamba tazama kile ambacho Yesu anatuambia kuhusu mipango ya adui. Hii ni Yohana sura ya 10 na ile fungu la 10, ambapo alisema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwamba Yesu yeye anakuja katika maisha yetu akiwa katika hali ya tofauti na jinsi shetani au hawa pepo wachafu wanavyokuja. Kwamba wao wanakuja kwa ajili ya uharibifu, lakini Yesu anakuja kwa ajili ya kutuganga, kwa ajili ya kututegemeza ili tuweze kuwa na uzima. Anasema adui anatafuta kuangamiza maisha yetu, hawatakii mema watu. Anatafuta kujaza maisha yetu kwa giza, maumivu na huzuni. Zaidi ya yote, inatupasa kujua kuwa ingawa nguvu za shetani ni kubwa, nguvu za Mungu wetu ni kubwa zaidi. Hili ni jambo la msingi sana la kulitambua. Kwamba licha kuwa nguvu za shetani zinaonekana kuwa ni kubwa sana kwetu, lakini hatuna budi kutambua ya kwamba nguvu za Mungu ni kubwa zaidi ya hizo za shetani.
Tukiangalia kwenye hicho kisa, kwamba kisa kinatueleza kwamba Yesu alipokutana na yule mtu mwenye pepo pale Gadara, yule mtu mwenye pepo alianguka miguuni pa Yesu. Shetani alipambana kushikilia mateka wake, na Yesu alipambana kumweka huru mateka huyo. Kwamba yule mtu alipokwenda kuanguka miguuni pa Yesu, mpango ya shetani ilikuwa ni kuendelea kumshikilia yule mtu, na mpango wa Yesu ulikuwa ni kumwokoa yule mtu na kumtoa katika vile vifungo ambavyo akawa amefungwa. Sasa tuendelee tuweze kuona nani alishinda. Shetani alishinda au Yesu alishinda? Anasema, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuwapisha kwa Mungu usinitese." Huyu ni mtu yule mwenye pepo aliyokuwa anasema, na walikuwa wanasema ni hao pepo walio ndani yake. Anasema kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Kwamba Yesu alipoamuru wale pepo kutoka ndani ya yule mtu, ndipo wale pepo wakaanza kulalamika, wakiomba ikiwezekana waachiwe nafasi waendelee kubaki kwa yule mtu. Ndio hao wakawa wanauliza ya kwamba, "Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?" Anamwambia, "Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Ndipo Yesu alimuuliza, "Jina lako nani?" "Jina langu ni Legion," alijibu, "kwa kuwa tu wengi." Kumbe yule pepo hakuwa mmoja, walikuwa ni pepo kibao, lakini ndani ya mtu mmoja. Anasema, na alimsihi Yesu tena na tena asimfukuze kutoka eneo hilo. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa, wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000, wakafa baharini. Kuna siku moja nikaa najifunza habari fulani, nikaja nikashangaa kitu kimoja. Tunasema Mungu ni roho, si ndivyo? Tunasema Mungu ni roho, na wale wote waabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Unadhani shetani yeye Shetani naye ni roho pia? Kiasi kwamba tukizungumzia habari ya roho, roho yani roho kama roho, tunasema mda mwingine kwamba haiwezi kasimama yenyewe kama yenyewe. Kiasi kwamba shetani tunasema kwamba na yeye yupo katika mfumo ule ule wa roho, ambao ndio tunasema au tuseme nao pepo wachafu na vingine yote vinavyohusiana nao, kwamba yeye hawezi akasimama yeye peke yake. Kwa muda wote anatafuta tuseme jumba, anatafuta sehemu ambayo aidha iko wazi ili akaingia aweze kukaa pale. Kwamba yeye akiwepo pale ndipo anaweza akastahimili, akaendelea kuishi na kufurahia maisha hapo. Kwa na ndio maana hata Biblia inatuambia kwamba shetani ni kama simba afanyaje, aungurumaye akitafuta mtu ameze. Kwamba yeye hawezi kusimama yeye kama yeye peke yake. Kwa muda wote yuko busy kutafuta mahali ambapo kuna kaupenyo, ambapo kuna uwazi ili aweze kuingia hapo na kwenda kufanya makazi yake. Na ndio maana hata hawa pepo tunakuja kuona wakasema, "Basi kama umeamua kutoa ndani ya huyu mtu, basi tunaomba tukaingie kwa wale nguruwe." Mwandishi anaendelea kusema kwamba jina la Bwana libarikiwe. Anasema, "Mtu ambaye kwa miaka mingi alikuwa muhanga wa nguvu za giza, Yesu alimweka huru, nyororo yake ya kihisia ilivunjwa, akili yake ilirudishwa tena. Mungu wetu ni mwekaji huru mkuu." Jambo gani lilitokea baadaye? Anasema kisa kinatuambia kuwa wakati mtu yule alipowekwa huru na Yesu, aliomba aruhusiwe akae naye. Kwa yule mtu baada ya kufunguliwa, baada ya kutolewa wale pepo, akaona hapa mahali sio pa kuondoka. Akatamani aendelee kubaki na Yesu pale pale. Lakini Yesu alichokuja kumjibu, akamkatalia kubaki na yeye pale. Anasema badala yake alimwambia, "Enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu kawahubiri
ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyo kurehemu. Hiyo ni Marko 5 na ile fungu la 19. Na yule mtu akaja akaondoka na akaenda kuhubiri na kuambia watu zile habari njema ambazo ametendewa na Yesu. Anasema akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakasajabu. Marko 5:20. Anasema kwa kuwa alikuwa mtu huru, alianza kuwaeleza wengine maajabu ambayo Yesu aliyatenda katika maisha yake. Sisi je, wakati mwingine tunapofunguliwa katika vifungo vya namna tofauti tofauti, huwa tunakaa na kuambia watu wengine au tunanyamaza? Mwandishi anaendelea kusema kwamba marafiki wapendwa, kisa hiki kinaonesha nguvu za Yesu za kuweka watu huru. Hakuna minyororo ambayo Yesu haiwezi kuivunja. Hakuna gereza ambalo Yesu hawezi kulifungua. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ana nguvu za kutufungua kutoka katika nguvu za giza. Je, una shaka na hilo? Angalia kile ambacho Biblia inasema katika Wakolosai 1 ile fungu la 12 na la 14. Na nukuu, anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa katika Kristo hatuna mashaka, kwa sababu anaweza kutufungua vifungo vya namna zote. Vifungo vya namna zote ambazo hata sisi ambao tunaona kwa uwezo wetu haviwezekani, ila tutakapojitoa kweli kujikabidhi kwa Kristo, hivyo vifungo vyote vitafunguliwa. Mwandishi anauliza, je, unajua? Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ametufungua kutoka katika nguvu za giza. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Anaweza kutufungua kutoka katika kitu chochote kinachokufunga. Leo unaweza kutoka hapa ukisema niko huru katika Kristo. Hebu wote tuseme hii, niko huru katika Kristo. Niko huru katika Kristo. Kwenye hitimisho anakuja na malizia kwa kusema ya kwamba alizungumzia jambo ambalo lilimtokea yule Charles Colson, ambaye tunaona alikuwa ni kiongozi wa Kikristo mkubwa sana, lakini hiyo yote ni baada ya kukutana na Yesu akiwa gerezani. Anasema ni jambo lile lile lilimtokea mwenye pepo wa Gadara, aliondoka kwenda kuambia wengine maajabu ya Mungu katika maisha yake. Kwamba kama mwenye pepo alivyofunguliwa katika vifungo vyake, akainuka akaenda kuambia watu Yesu alichomtendea, ndivyo huyu pia Charles Colson naye alipoachiwa gerezani akiwa tayari ameshakutana na Yesu huko, akaenda kuambia watu habari njema. Sasa ilikuwaje? Kuna jambo moja la kushangaza. Inaonyesha kwamba hata hizi habari ambazo tunazo leo za kwenda kuwatembelea watu magerezani, aliyekuwa mwanzilishi ni huyu Charles Colson. Ilikuwa hivi. Yeye wakati anakaribia kuachiwa huru, wakawa wanakaa mle magerezani na wenzie wakiwa wanacheza karata na vitu vingine. Sasa wenzake walijua ya kwamba Charles Colson muda si mrefu atakwenda kuachiwa. Kwa hiyo wakawa wanamhoji, wakawa wanamuuliza ya kwamba wewe unakwenda kuachiwa muda si mrefu. Hem, tuambie, baada wewe kuachiwa utafanya nini kwa ajili yetu sisi tunaobaki gerezani? Charles Colson akawa anawatia moyo ya kwamba msiwe na shaka, lazima nitafanya kitu kwa ajili yenu. Wale watu wakawa hawamuamini, kwa sababu ni wengi wamekuwa wakiahidi kwa namna hiyo, lakini mwisho wa siku wamekuwa wakishindwa kutekeleza. Kwamba wameahidi ya kwamba nikitoka gerezani nitawasaidia kwa namna fulani, lakini mara walipokuwa wakitoka mle gerezani wakaenda kuendelea na maisha yao, wakasahau kabisa ya kwamba kuna watu wamewacha magerezani baada ya wao kuwa wameokolewa. Sasa huyu Charles Colson aliwaahidi hivyo ya kwamba lazima nitafanya kitu kwa ajili yenu.
Na kwa kufupisha tu hicho kisa, tunaona kwamba Charles Colson baada ya kutoka mle gerezani na kweli akadhamiria kutekeleza kile alichokiahidi kwa wale watu waliokuwa gerezani, ndipo akaja kuanzisha mpango wa kuwatembelea na kwenda kuwahudumia watu walioko magerezani, kwa sababu yeye alikaa kule gerezani akapitia uzoefu wa maisha ya gerezani. Kwa hiyo anajua zile shida zote ambazo anakutana kule magerezani, kiasi kwamba alipokuja kutoka akaona sasa hii ni fursa ya kwenda kuwahudumia watu walioko magerezani. Na ndipo hapo ukawa mwanzo hadi leo hii tumekuwa na hizo taratibu za kuwatembelea watu huko magerezani, tukiwapelekea baadhi ya mahitaji mbalimbali pamoja hata na kuzitunza zile familia zao. Asa mwenye pepo wa gadala alifunguliwa na mara moja alianza kuambia wengine maajabu ambayo Mungu alimtendea katika maisha yake. Charles Colson pia alifunguliwa na mara moja alianzisha huduma ya kuwasaidia watu wanaoteseka katika magereza ulimwenguni kote. Kadhalika, napopata uhuru unaotolewa na injili, hatuwezi kubaki kimya. Sisi pia tunapopitia uzoefu kama waliokuwa kiupitia kama Charles Colson pamoja na mtu mwenye pepo, kwamba baada ya kufunguliwa, baada ya kuachwa huru, ndipo hatutaweza kunyamaza. Nasema badala yake tutaondoka kueleza jinsi yalivyo makubwa mambo ambayo Mungu ametendea katika maisha yetu. Ombi langu ni kuwa leo upate uhuru ambao Yesu pekee anaweza kukupa. Na kuhakikishia kuwa hutaweza kukaa kimya, badala yake sawa na mtu aliyefunguliwa kutoka katika utawala wa mashetani, utasema pia Bwana nitakwenda. Hapo ndo mwisho wa somo letu, ambapo tumekwenda kuona visa vya hao watu wawili, ikiwa ni Charles Colson pamoja na huyo mtu mwenye pepo, ambao tuna wote walikuwa katika vifungo vicha vya namna tofauti tofauti, lakini badala ya kuja kuachiliwa katika vifungo ambavyo sisi kwetu leo tunaweza kuchukua vikaa ni vifungo vya kawaida vya magerezani, au ni vifungo vile vya kiroho, vifungo katika dhambi fulani, vifungo katika katika mambo fulani ambayo sio mazuri, ni kwamba pale tutakapokuwa tumefunguliwa katika hivyo vifungo, ndipo tutakapoweza kuinuka kwa ujasiri na kusema Bwana nitakwenda. Huo ndio mwisho wa somo letu. Lenye kichwa cha somo kinachosema Bwana nifungue nami nitakwenda. Sasa kama kawaida kuna maswali kadhaa hapa mwishoni ambayo nadhani ni marahisi tu tunaweza tukasaidiana katika kuyajibu. Swali la kwanza linasema Marko alikuwa nani na kisa cha maisha yake kinatufundisha nini? Yeyote anaweza kusema chochote. Marko alikuwa nani na kisa cha maisha yake kinatufundisha nini? Usianze kufikiria mbali, jibu tu kulingana na vile ambavyo tumejifunza. Nafikiri Marko alikuwa nani? Kwa jinsi tulivyojifunza, alikuwa mtoto wa nani? Alikuwa mtoto wa Mariamu. Haya, pia anasema kwenye kisa chake kinatufundisha nini? Kisa chake ambapo pale tumezungumzia kwamba Marko alipokuwa pamoja na Paulo na Barnaba katika wakati wakawa wanatembea nao katika zile safari za kimishonari, baadaye kutokana na ule ugumu wa zile kazi za kimishonari akaja akakata tamaa, akaanza kufikiri. Lakini katika ukata tamaa kwake, ndipo Barnaba akaja akampatia nafasi ya pili, akamtia moyo ya kwamba azidi kusonga mbele. Na sasa tunaona kwamba Marko akaja kuwa ni kiongozi mzuri na mhubiri mzuri na mwandishi aliyeandika visa vingi sana katika kitabu chake. Sasa pia anasema kwamba kwa nini mtu wa gadala aliishi na mgogoro wa mahubiri? Kwa nini mtu wa gadala aliishi na mgogoro wa mahubiri? Yule mtu aliyekutana na Yesu, kwa nini akawa anaishi na mahubiri ya ambayo alikuwa naye, tunasema alikuwa kama mnyama. Kilichomfanya yeye katika hali hiyo ilikuwa ni asante, alikuwa anatawaliwa na hao pepo au roho.
Biblia sasa nasema kwamba mtu aliyekuwa na pepo aliomba nini baada ya Yesu kumweka huru? Kwamba baada ya kufunguliwa, baada ya kuachwa huru, wale pepo wakiwa wameingia huru, yule mtu akiwa amweki pale, kuna ombi alitoa pale. Aliomba abaki pale pale na Yesu. Lakini tunaona kilichokuja kutokea tofauti na matarajio yake. Yeye aliomba kubaki na Yesu. Yesu akamwambia hapana, huwezi kubaki na mimi. Ondoka, nenda kwaambie watu haya mambo uliyo yaona, mambo uliyo tendewa. Swali la nne anasema kwamba kunatokea nini katika maisha ya watu wanaopata uhuru katika Yesu? Anauliza, kunatokea nini katika maisha ya watu wanaopata uhuru katika Yesu? Watu wanaopata uhuru katika Yesu siku zote wataitikia ule wito kwamba Bwana nitakwenda. Kwamba watakapokuwa wamefunguliwa katika vifungo vya namna tofauti tofauti, kama hawataweza kunyamaza, hawataweza kuhifadhi vile vifungo hivyo kama siri, watainuka tu na kwenda kuambia watu wengine. Mungu awabariki. Atusaidie pia katika kutufungua katika vifungo mbalimbali ambavyo tumefungwa kwa namna tofauti tofauti, ili hatimaye tuweze kuitikia ule wito wake ya kwamba nitakwenda kuwapelekea watu habari njema ambazo mimi nimekuwa nikiziona na nimekuwa nikijifunza. Basi nikaribishe kama kuna mtu mwenye nyongeza au swali au wazo la namna yoyote. Karibuni. Karibu. Jamani, tumelisikia swali. Kwa nini mapepo wanapenda makaburini? Jamani. Kuna mwenye jibu hapo nyuma? Lady Pendo? Ha? Mzee? Alikuwa makaburini. Asante. Kwako mwenyewe. Kwamba mtu anapopatikana na pepo mara nyingi hapendi kukaa na watu, hichi kitu kiko hivyo. Yaani mtu anapoingiliwa na pepo, mara nyingi hao watu huwa, sijui kama niko sahihi, lakini mara nyingi huwa inaonekana kama huwa hawapendi kukaa na watu, kiasi kwamba wanakuwa wanakimbia kwenda maeneo mengine tofauti tofauti. Inawezekana ikawa labda kama ni maporini au
maeneo yetu tofauti ambayo wanaweza wakaenda kule wakawa peke yao. Sasa hapo sijajua, sina jibu rasmi kwamba kwa nini huwa wanakimbilia hayo maeneo. Hicho kama nilisema kwamba maeneo moja hapo ambayo unaweza kwenda ni kama labda tuseme kama maeneo ya makaburini au maeneo mengine ya msituni huko, popote kule ambapo yule mtu anaona kabisa kwamba atakuwa, yani atakuwa yuko yeye peke yake baada ya kuingilia nao, atakuwa yuko yeye peke yake hata kwa watu wengine. Sasa na mwingine, sasa ni mawazo yangu kwamba huenda yule pepo anaona kabisa kwamba huyu mtu akiendelea kukaa pamoja na watu wengine, huenda kukawa kuna nguvu nyingine kinzani ambayo ipo kwa hao watu wengine, kwake yeye ikawa ni changamoto. Kwa naona solution ya tatizo lake ni kwenda mbali na watu ambao wana nguvu ambayo inapingana na yeye. So kwenda mbali inaweza ikawa sauti kama hiyo, makaburini, iwe ni maeneo mengine yoyote ambayo yule mtu anaweza akaenda akawa peke yake akapata usalama, yeye kama yule pepo akiendelea makaburini ambako kule ataenda kukaa na wale watu ambao walishakufa tayari, ambao sidhani kama wafu wana shida, tayari mambo yao yote yameshakwisha. Alikuwa anaweza akatulia kwenye mazingira akala maisha kisimo cha watu. Lakini ndio tutaendelea kutafutia majibu zaidi ili tuone uhalisia wake huko wapi, ila kwa sasa tunachoweza kusema taka uongeze. Ndio. Mizimu. Asante sana. Kwa hiyo inawezekana nayo pia ikawa ni njia moja wapo ya upotevu ambao shetani amekuwa akiitumia, kwamba watu wanapokufa wanaweza wakainuka, mnaweza mkakutana na mtu sime ndugu yako labda aina yote ambayo alishakufa siku za nyuma huko, unaweza kashangaa siku moja mnakutana naye mara amekujia nyumbani kwako. Lakini pointi ya msingi hata kuwa yule mtu tena halisi, ila atakuwa ni shetani mwenyewe, lakini anakuja katika umbo la yule mtu. Nadhani vitu kwenye kitabu cha Vita Kuu au Pambano Kuu kimezungumziwa vizuri. Kwa sasa tunachoweza kusema nadhani ni hicho, ila akipatikana majibu mengine sahihi zaidi, basi nadhani tuta ya weka wazi. Kwa hiki tulichokisikia na kwa maamuzi tutakayoendelea kuyachukua kwa siku zote kwa ajili ya kuitikia ule wito wake wa nitakwenda.